nini, kulinda sekta za kimkakati ambazo zinakuja kukua ili tuweze kujenga kiuchumi kwa ajili ya kutengeneza vitu vyetu vile na ubora, quality, ushindani, ambapo tukija tukajijenga kiuchumi baada ya kuwa tumesha jenga uchumi wetu, tunaenda kufungua open economy. Kwa sababu ukiangalia mataifa yaliyoendelea, hakuna nchi iliyoendelea kwa kupitia open economy kama sisi ambavyo sasa hivi tunafanya. Open economy ni mfumo wa uchumi ambao unakuja kukandamiza wewe, kwa sababu kila mtu ana haki ya kutoa anachojisikia yeye kwako, na wewe bila zako haziwezi kuendelea. Kwa ile akili ya kuhakikisha kwamba unafikiri zaidi haipo, utazidi kuingiza vitu. Wewe chukua mfano, wembe stoke China, stiki China, na maana Tanzania sisi tumeshindwa kutengeneza hivyo vitu ni kwa sababu ya open economy. Ukiona yule anaingiza kwa bei rahisi na unaona kwa bei rahisi kuliko tukiangalia ile gharama ambayo ungejenga kile kiwanda, utaona ni gharama kubwa sana, lakini kile kiwanda ukishajenga ile faraja itarudi. Kwa hiyo kwanza nimejikita kwenye ujenzi wa viwanda vya kutosha katika taifa, unaona. Lakini kingine ningehakikisha kwamba hawa viongozi ambao wanateuliwa na serikali, wanafanya kazi serikalini, wanabanwa kweli kwa ajili ya kuwajibishwa na kuhudumia wananchi. Unaona, kwa sababu ni aibu kubwa sana unapokuta watumishi wengi wa serikali na wanalipwa na fedha ya Watanzania, alafu unakuta kwenye uwajibikaji wa kuhudumia raia wenyewe bado ni swala dogo sana, wanaona kawaida. Kwa hiyo imekuja kuonekana kwamba serikali, nidhamu ya viongozi au watumishi wa serikali katika kuwajibika kwa raia imekuwa ndogo sana kwa sababu ya kuwepo kwa ule mzaha. Kwa hiyo mimi kiufupi tu nikisema kwamba nikipata nafasi ya kuwa rais, hakuna cha mswalie mtume. Kwa wajiandae kweli kweli. Wajiandae. Japo najua kwamba ukishajitoa kupambania watu walio wengi, watu watakupinga sana. Kwa lazima ujisacrifice maisha yako kwa ajili ya kufanya kile kitu ambacho Mungu alichokuleta kufanya, kwa sababu tunazaliwa mara moja, tutakufa mara moja. Je, swali ni kwamba tutakufa kwa namna gani? Unaona bwana. Kwa lazima tuhakikishe vitu kama hivyo wanavifahamu, kwa sababu kila mtu atakufa, lakini atakufa amefanya nini? Kwa ni bora ufanye kitu cha msingi kinachoonekana hata siku ukifa au ukumbuke kile ulichokifanya. Sasa mimi nirudi hapo kabla tujaenda katika kipengele kingine. Tumezungumzia wajibikaji na uwazi wa viongozi kwa hapa Tanzania katika jamii zetu. Wewe unazungumzaje kuna viongozi ambao kuna wabunge, tuna wabunge, tuna madiwani. Wapo wabunge ambao wanaingia bungeni kazi ni kupiga tu makofi na wala hawapeleki hoja za wananchi. Umeona? Hawapeleki changamoto za wananchi pale bungeni. Wewe ungekuwa kama rais na yule mbunge amechagua na wananchi wenyewe, na kila za wananchi hazifikishwi bungeni, hakuna maendeleo yanayofanyika, ungechukua hatua gani kwa viongozi kama hao? Kwanza kabisa ningetengeneza mfumo ambao unakuja kuleta nidhamu kwa mbunge. Kwanza, mbunge yeyote yule ambaye atamaliza miezi 6 bila kukaa jimboni kwake, huyo moja kwa moja wananchi wanayo haki ya kumfukuza kazi na kuitisha uchaguzi mpya kwa ajili ya kuchagua mwingine ambaye anaendana na mahitaji ya wananchi. Lakini wabunge ambao ni kazi yao ni kusifia, kwa sababu mtu isikote anayekusifia huyo sio mtu mwema kabisa, kwa sababu atakuwa anakupoteza. Hata kama ukifanya vibaya atakusifia. Mtu mzuri ni yule ambaye anakukosoa, na kukosoa maana yake anataka mtengeneze kitu kizuri zaidi ya kile. Kwa anapokusifia kila eneo, hiyo inakuwa haileti mantiki. Kwa naona ni vizuri kuwa watu wa kujaji na sio watu wa kusifia. Unajua huu uchawa huu sio mzuri sana, kwa sababu uchawa huu sifia nini, yeye anakuwa analenga maslahi, lakini yeye wale raia waliomchagua huku wanahangaika nini, na yule akachaguliwa kwa ajili ya kuwakilisha aje atusaidie. Kama mimi nitakuwa nimekuwa rais, anisaidie kufanya kazi. Sasa kwa kuwa ananisifia, maana yake mimi nitashindwa kufikiria zaidi kwamba pale kuna changamoto, wakati yeye ndio ananielekeza kwamba bwana, huko na changamoto hii ili niweze kuishughulikia kwa wakati. Kwa anapokuwa anasifia, siwezi kujua kwamba kuna changamoto kule, kwa sababu yeye atajisifia, mimi nitajua mambo yako bomba, kumbe kuna changamoto. Asante sana kwa maelezo yako, na imani watu wamepata concept nzuri juu ya wajibikaji, uwazi na ukweli wa viongozi katika jamii zetu. Wananchi sasa hivi au wananchi wa karne hii katika jamii yetu, bado wananchi wengi wa Tanzania na katika jamii zetu wanaona hawana sauti. Wanahisi na wanaona hawana sauti kubwa katika maamuzi makubwa ya taifa. Wewe unazungumzaje swala hili?
Kwa upande kama huo, ni kweli wananchi hawana sauti kwa sababu ya mifumo iliyowekwa ya ukandamizi, kwa sababu kila mwananchi ana hofu ya kuzungumza kuhusu masuala ya serikali yake, anahofia kutekwa, na hii ni mfumo ambao umetengenezwa. Na ili kuweza kuhakikisha kwamba kila mwananchi anayo haki ya kuzungumza na kutoa maoni yake, ni lazima turekebishe mifumo hii ya kijeshi, ya kiuongozi, ambayo kila mwananchi ana haki ya kutoa mawazo yake. Hiyo ni kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi tunaelezea, lakini imekuwa vice versa. Wananchi wanapotoa maoni yao wanatishiwa kufa, kutekwa. Hii ni changamoto kubwa sana ambayo imepelekea watu kuficha maovu yanayofanywa na viongozi wa serikali. Na hii naweza nikasema kwamba bahati mbaya ni kwamba pale unapokuwa umepewa cheo kikubwa serikalini, nacho kinakuzuia kujifunza, kwa sababu watu watakuchukulia kulingana na kile cheo ulichonacho na watashindwa kukupa mawazo. Kumbe hata huyu aliyekuwa na maisha ya chini ya kati alikuwa na jambo la kuelekeza na kufanya mambo yakaonekana vizuri, kwa sababu unapopewa nyadhifa kubwa unashindwa kujifunza, kwa sababu wewe utaona kila tukifanya ni sahihi, kwa sababu walioko chini yako wote watakuogopa kwa cheo ulichopewa, lakini kitu ambacho sio kweli. Natakiwa hata viongozi wenye nyadhifa za juu wajifunze kujifunza mambo chini kwa huko, kutoka kwenye jamii ya chini sana, kwa sababu hawa wanao wenye shida nyingi na watu wa maisha ya chini. Sasa unapokuwa na cheo, hawa wanakupa namna ya kukufikia, lakini ukijishusha ukao unaishi nao, utapata kujifunza mambo mengi sana na mambo ya uongozi, utawala wako unaendaje, kwa sababu wewe huwezi kujaji kwamba uongozi uko vizuri mpaka wale unaowaongoza wao ndio wanaweza kupa comment kwamba kwa namna hii tunaenda vizuri. Sawa. Kwa hiyo nataka kuniambia Mheshimiwa Dekas unaungana na mwanafalsafa mmoja wa Kitanzania, simtaja kwa jina, aliwahi kusema hakuna pombe yenye kilevi kikubwa sana kama pesa na madaraka. Kwamba aliwahi kusema kwamba hakuna pombe yenye kilevi kikubwa sana kama pesa na madaraka. Akasema mlevi wa konyagi anashaurika, mlevi wa Serengeti anashaurika, lakini siku zote kiongozi au mtu mwenye madaraka, mtu mwenye pesa hawezi akashaurika na fukara. Hiyo ni kweli, kwa sababu kiongozi moja kwa moja akishakuwa ni kiongozi moja, anajiweka katika tabaka la juu, wale tabaka la chini anajitenga nalo. Unaona? Sawa. Kuna msemo mmoja anasema kwamba ameshakuwa kiongozi, ana madigrii, ana masters, ana PhD, atajiona yeye ndo msomi, ndo mjuaji, ndo mkubwa. Sasa kuna wewe wa darasa saba, hata akileta ule ushauri hautachukuliwa, watamwambia yaani wewe wa darasa la saba kuja kunishauri mimi ambaye nina PhD. Unaona? Hiyo ni kwa sababu gani? Anaangalia mimi nina PhD, huyo wa saba anakuja kunikosoa yeye kama nani. Unaona? Kwa sababu yale mazingira yojiwekea, kwa sababu hataki kuonekana yeye yuko chini, anataka kutumia ile elimu yake na uongozi viendane, wakati elimu ni kitu kingine na uongozi ni kitu kingine. Hapo ndo watu wanapochanganya. Vile vile hata kwa tajiri, mtu mwenye fedha ni hivyo hivyo. Mtu ambaye hana fedha anaenda kumshauri mtu mwenye fedha kwamba fanya hivi, atamwambia wewe una nini? Mbona wewe amekushinda, amekuja kuniambia mimi? Unaona? Kwa hiyo anakuwa kama hivyo. Kwa hata viongozi ni hivyo hivyo. Hata kutoa mawazo, chukulia mfano mtu hali ya chini aende Ikulu kwa rais, akamwambia mimi nimeona tufanye hivi, cha kwanza ataulizwa wewe una elimu gani? Unaona? Kwa moja kwa moja ni kwamba wale wanaamini kwamba aliyesoma yuko perfect zaidi kuliko yule ambaye hajasoma, kitu ambacho ni kinyume chake. Unaweza ukasoma na madigrii sana umekalilishwa, lakini yule anayeishi kwenye mtaa anayeshinda na wananchi kila siku ndiye anayejua changamoto inayoendelea kuliko wewe ambao unashinda ofisini. Ni kweli sana. Tunashukuru sana Mheshimiwa Dekas, lakini ushauri wako kwa serikali ni kitu gani kifanyike, au ni mkakati gani ifanyike ili huyu mwananchi anayelalamika, anayeona na anayehisi hana sauti katika maamuzi makubwa ya taifa awe na sauti pia katika maamuzi makubwa ya taifa? Ni mkakati gani ifanyike kwa serikali, kwa viongozi na kwa jamii yetu? Moja kabisa naweza nikasema serikali itengeneze urafiki na raia. Viongozi wale wa serikali wawe friendly na raia, wahakikishe vyombo vyao vya dola vinakuwa humble na vinakuwa vinaendana na jamii na visiwe tishio kwa jamii.
na kingine watoe hofu wa raia, watoe uhuru wa watu kutoa mawazo, kukosoa serikali. Hapo ndipo raia atakapojisikia katika amani, kwa sababu anayetoa kodi ni mimi raia, anayemlipa mshahara kiongozi ni mimi. Alafu anapokuja kunifanyia mambo yasiyofaa, wakati naona kabisa kodi mimi naipata kwa shida, naenda kutoa na mchangia, anamlipa mimi, alafu nije kumkosoa anitishie kunitoa uhai wangu. Kwa kweli lazima, ili kwa sababu hamna anayependa kupoteza uhai mapema, otherwise Mungu amepanga, lakini lazima hofu iwe. Sasa kutoa hiyo hofu, lazima kwanza waimarishe mifumo ya utawala ambayo itakuwa ni rafiki na raia, yaani raia awe sehemu ya kiongozi na kiongozi awe sehemu ya raia, wasitengenezee ule utabaka wa kujitenga. Tunashukuru sana. Pengine kingine ambacho tungependa kukizungumzia zaidi kwa jamii yetu ya Tanzania hapa. Tunaona uchumi wa Tanzania umekuwa miaka 10 au miaka 20 nyuma, sio sana uchumi wa sasa hivi tunavyoona. Kuna mwendokasi, kuna flyover, kuna SGR, na pia Tanzania ni nchi ambayo imebarikiwa kuwa na resource nyingi sana. Kuna gesi, kuna madini, kuna ardhi ya kutosha, kuna mito, kuna maziwa makubwa, kuna bahari. Sawa. Lakini bado janga la umaskini ni kubwa sana katika nchi yetu. Uchumi wa wananchi wao ni mdogo sana kuliko resource ambazo zilizokuwa katika nchi yetu. Lakini kuna nchi ambazo zina resource ndogo, umeona, au zilikuwa na resource chache na zimetumia na wananchi wamenufaika na hizo resource. Hata ukiangalia uchumi wao umekuwa. Je, wewe unahisi nini tatizo la umaskini unasababisha mpaka sasa hivi wakati kuna resources za kutosha na wanasema uchumi umekuwa wa Tanzania? Umeona? Na unashauri nini serikali, au wewe kwa maoni yako na kwa ushauri wako ni kipi kifanyike ili angalau kila mwananchi afaidike na resources zilizokuwepo na uchumi wake ukue? Sawa. Itoke kwa mfano kuna wananchi ambao uchumi wao uko low, huko chini kabisa. Ukikata low uje katika moderate economy, uje uchumi hata wakati ambao unaweza ka afford ile ambao walikuwa afford kipindi cha nyuma. Nini maoni yako? Kwanza kabisa nianze kabisa kwa good difference kwamba Tanzania sio nchi iliyoendelea kiuchumi. Hilo niliweke wazi. Nataka kujua kwamba nchi bado ni maskini. Angalia katika sekta kuu. Angalia upande wa elimu. Bado Tanzania tuna changamoto katika elimu. Kwa hiyo bado uchumi wetu haujawa sawa. Angalia upande wa afya. Bado kuna changamoto nyingi za kutosha kwenye afya. Angalia upande wa barabara. Bado barabara zetu ni mbovu sana. Angalia hata mifumo ya uongozi bado haiko vizuri. Kwa kwangu mimi siwezi kusema kwamba Tanzania imeendelea, bado kabisa tuko level ya chini. Hii inasababisha kwa sababu gani bado tuko chini sana? Ni kwa sababu